This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Swala la COVID. Na kusudia niunde kamati ya wataalamu. Waliangalie swala la COVID kwa upana wake. Waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa. Halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaonda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa, na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa. Kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalumu unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania -- haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje. Tueleweke.